The Anglican Archbishop Jackson Ole Sapit has called on the negotiating teams aimed at bringing peace in the country to take the interest of Kenyans at heart and ensure the talks are fruitful. The Archbishop, who addressed journalists after presiding over the groundbreaking ceremony for the construction of an office for Longabaya Anglican Parish Vicar, urged leaders participating in the dialogue to strike a common ground for the sake of the country. Na katika mazungumzo hayo, basi Kenya itakuwa na matumaini, Kenya itasonga mbele, Kenya itakuwa Kenya ya kila moja wetu. Hiyo ndio tunaomba serikali na upinzani wasingatie kwamba Kenya hii si yao peke yao na si yao viongozi kama sisi na wao walio katika serikali. Kenya ni ya Mkenya yote yule wa kawaida, mtoto ambaye amesaliwa na yule hajasaliwa wanangojea kuishi katika nchi hii, na tunataka waishi katika maeneo lenye mazingira bora ambayo tumeboresha, mazingira ambayo ni amani kwao, mazingira ambayo inajenga maadili mema.